uchaguzi na namna ambavyo umeendeshwa na mamlaka zinazotakiwa kusimamia uchaguzi kwa mujibu wa sheria na katiba. Wakati ule tuliwapa taarifa kwamba kwa upande wa Unguja au kwa upande wa Zanzibar kwa ujumla wake tulifungua mashauri yapatayo 25 kwa uwakilishi na mashauri yapatayo 10 kwa ubunge, 19 na moja la udiwani. Na kwa upande wa bara pia tulifungua katika mikoa mbalimbali, lakini pia tulifungua shauri linalohusiana na viti maalumu. Namna ambavyo NEC hatukuridhika na utaratibu uliotumika na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kugawa viti maalumu vya wanawake, tukiamini kwamba wamefanya hivyo kinyume na sheria inavyoelekeza na katiba inavyoelekeza. Mashauri yote haya yalikwenda mahakamani. Sasa lengo la presi hii ni kuwapa update ya namna ambavyo tumefika, wapi tupo na wapi tunakwenda. Sasa kabla sijasema, nianze kwa kutoa shukrani sana kwa legal team ambayo nimekuwa nikiongoza na kusaidiana nayo kwenye uendeshaji wa mashauri haya. Kwanza mawakili ambao wako hapa Zanzibar, mashauri haya tumekuwa tukifanya mawakili 3 nikisaidiana na mimi kama mtu wa 4, kwa na wakili Rajab Abdalla Rajab, wakili Suleiman pamoja na wakili Saleh ambaye alikuwa ananisaidia kwa ukaribu kule upande wa Pemba. Lakini kwa upande wa Tanzania bara kwa mawakili wa chama yuko Bonifacia, yuko wakili John Seka pamoja na maafisa wengine wa sheria waliokuwa wanasaidiana na mawakili hao katika hatua za awali na hatua nyingine mbalimbali za mashauri haya. Ni washukuru sana kwa niaba ya chama kwa namna ambavyo wamejitoa kwa weledi na kwa ujuzi mkubwa. Tunafahamu mazingira waliokuwa wanafanyia kazi ni magumu, si mepesi, lakini hawakukata tamaa na waliendelea kusimamia haki hizo. Lakini la pili, kipekee kabisa, tumia fursa hii kuwashukuru wasaidizi wengine, non-legal assistant. Maana mashauri haya huwezi kwenda kwa usaidizi wa kisheria tu, unahitaji research, unahitaji watu kufuatilizia mambo. Kwa hiyo kulikuwa na non-legal assistant ambao wametusaidia kama chama. Na kipekee kabisa hapa niombe kumshukuru sana kakaangu Ali, yupo hapa, mnayemuona hapo upande wa Kajabiri hapo, pamoja na dadangu Makie kwa upande wa hapa Unguja. Hawa wamekuwa ni nguzo kubwa sana kwangu mimi binafsi na timu yangu ya sheria katika kufanya utafiti, kufuatilizia, kufanya filings, yale ambayo pengine yalikuwa si lazima wakili ayafanye. Hawa wamekuwa nguzo kubwa, wametusaidia, na washukuru sana na wapongeza sana kwa niaba ya chama, na tutaendelea. Lakini mambo haya pia yalikuwa yanakwenda hata wananchi wanazipata taarifa. Zamani sije katika wasaidizi nisimsahau kijana wangu mmoja anaitwa Omar, naye ametusaidia sana. Amejitoa, ni kijana mwanafunzi lakini anasoma sheria, lakini ana interest ya kusimamia haki. Kwa hiyo alitumia fursa hii ya mashauri haya kujifunza, lakini kutoa msaada wa research, kitafiti. Kwa hiyo naye nimshukuru sana, nichukue fursa hii kumshukuru sana. Lakini nasema mambo haya wananchi ili wayajue, wayafuatilizie, kulikuwa na haja ya kuyacoordinate kihabari. Katika hiyo ni washukuru watu wote ya timu ya habari wakiongozwa na mjomba mwenyewe hapa. Kwa kweli mjomba, tunakushukuru sana, umekuwa msaada kwetu pale ambapo tunataka jambo liende kwa umma. Umekuwa haraka ukitusaidia kucoordinate na timu yako ya social media na waandishi na wenezi wote, pamoja na naibu wako Shangwe na wengine wote. Kwa kesi zetu zote bara na Zanzibar zimekuwa zikipata hiyo publicity na umma kuelewa nini kinachoendelea. Isingewezekana bila ya msaada wenu. Lakini la tatu au kundi jingine ambalo tunapenda kulishukuru sana ni viongozi wetu na wanachama kwa ujumla. Wanachama wenye mashauri na wasiokuwa na mashauri wamekuwa wamekijitokeza kwa wingi mahakamani kuja kufuatilizia
viongozi wetu kwa uwezeshaji wa aina mbalimbali tulikuwa tuna uhitaji ili kufanikisha mashauri haya. Kwa hiyo na wao kwa kweli kwa niaba ya timu yetu ya usimamizi wa mashauri tunawashukuru sana sana na kuwapongeza. Kwa hiyo baada ya shukrani hizo, sasa nieleze kama nilivyosema, lengo hasa ni kutoa taarifa hii ni sehemu ya wajibu wetu wa uwazi na kuwahabarisha wanachama wetu na wananchi kwa ujumla juu ya hatua tunazochukua kulinda demokrasia. Jamani, nimesema nukta hii ni muhimu. Sisi kufungua kesi kwetu hakuna maana tu ya kutafuta viti vya majimbo. Tuna pia dhamira ya kulinda demokrasia, tukiamini kwamba demokrasia inaposhindwa kulindwa na wale waliopewa dhamana ya vyombo vya kidemokrasia, basi tunatafuta avenue nyingine ya kulinda demokrasia. Mojawapo ni kwenda mahakamani. Kwa hiyo hatuendi mahakamani kwa sababu tu peke yake kwamba tunatafuta majimbo, hapana, lakini lengo lake ni kutafuta kulinda demokrasia, lakini kutanua wigo wa kisheria na kikatiba. Na hili nimekuwa nikilisema mara nyingi. Nyote mnakumbuka au mnazo kumbukumbu kwamba kwa Zanzibar ufunguaji wa mashauri yanayohusiana na uchaguzi ni nadra sana ulikuwa. Sasa chama chetu kwa makusudi, kwa maelekezo ya viongozi wetu, kiliamua kwamba from now on njia yetu moja ni kwenda mahakamani. Na tunakwenda mahakamani kama wanavyosema, mengine nitakuja kuyaeleza hapa. Si tu kesi hizi, nature ya kesi hizi, kila hatua ni ushindi. Kila hatua ina ushindi wake. Kwa hiyo hata tulipokwenda mahakamani kuna mambo yametokea kwetu sisi ni ushindi. Hata kama kesi utaona imeondolewa au utasikia imeondolewa, lakini kwa namna yalivyofanyika kwetu sisi ni ushindi. Ushindi kwa sababu tumeenda kuprove kile ambacho watu wengi muda mwingi wamekuwa na wasiwasi nacho. Kwa hiyo kila hatua kwetu ni ushindi na nitaeleza hapo. Kwa hiyo kesi hizi zilitekelezwa kwa utaratibu kama nilivyosema. Tulipofaili kesi hizi 25 za uwakilishi, 19 za ubunge, moja kwa ujumla ubunge kwa ujumla 30, kwa sababu kulikuwa na kesi 50 na kitu na pia na zile za viti maalum. Sasa hizi za wawakilishi zilipofika mahakamani kwa maelekezo ya Jaji Mkuu, alizigawa kwa makundi kwa maana kuna kesi au kuna majimbo aliyapeleka yalipangiwa jaji mmoja. Kwa mfano kuna majimbo labda 8 yalipangiwa jaji mmoja kusikiliza. Alafu na majimbo mengine 9 yalipangiwa jaji mwingine kusikiliza. Hivyo na Pemba, majimbo yote yale tulikuwa tuna ya contest upande wa Pemba 8 ya uwakilishi alipangiwa jaji mmoja kusikiliza. Na ndio maana nasema zilikuwa kwa makundi. Unaona kesi nyingi lakini ndani ya muda mfupi zilimaliza kusikilizwa. Kwa hiyo zilipangwa kwa makundi. Sasa katika makundi, kundi la kwanza lilikuwa la kesi za wajumbe wa baraza la wawakilishi. Kesi za wajumbe wa baraza la wawakilishi kwa upande wa Pemba zilikuwa 8 pamoja na diwani mmoja. Kesi hizi zilipangwa kwa Mheshimiwa Jaji Tetere au maarufu Tetere ni jina maarufu, lakini Jaji Haji. Kundi hili kesi zilisikilizwa na kutolewa uamuzi katika hatua ya awali, kwa maana kwenye mapingamizi kesi hazikwenda kwenye kusikilizwa kesi ya msingi, zilienda sheria haikuzingatiwa ipasavyo. Kwa hiyo tumechukua hatua tuliochukua tayari, tumeshakata rufaa, tumefaili rufaa Mahakama Kuu kwa mujibu wa kanuni za uendeshaji wa mashauri ya uchaguzi za Zanzibar za mwaka 2025. Zinahitaji kwamba kama hukuridhika kesi ya uchaguzi unapofungua, kama hukuridhika na kesi inaposikilizwa na jaji mmoja, basi ukakate rufaa na rufaa yako itasikilizwa na majaji 3. Kwa hiyo kwenye hili tayari tumeshakata rufaa, na mpaka leo ninavyozungumza hivi bado hatujapata taarifa juu ya status ya rufaa yetu.
mpaka leo ninavyozungumza. Sisi tumefaili rufaa tarehe 9 mwezi wa 3 nafikiri, si ndio Tarehe 9 mwezi wa 3. Kwa mujibu wa kanuni za mashauri ya uchaguzi, inahitaji rufaa inapokuwa imefunguliwa, rufaa hizi za uchaguzi ikifunguliwa iwe imesikilizwa na kuamuliwa ndani ya siku 30. Tunaelewana vizuri? Rufaa iwe imesikilizwa na kuamuliwa ndani ya siku 30 kutoka tarehe iliyofailiwa rufaa. Sasa sisi tumefaili rufaa tarehe 9 mwezi wa 3. Katika calculations za kawaida rufaa ilitakiwa by tarehe 9 mwezi wa 4 iwe imeshaamuliwa, ndio siku 30. Sisi tumeelewana vizuri? Chukua hata hesabu ya kwamba ukitoa siku za Jumamosi na Jumapili toa, lakini bado ninachotaka kusema ni kwamba tayari tushavuka. Sisi tunaelewana vizuri? Maana sio tu kusikilizwa, hata samasi ya kuambiwa rufaa hii imepangwa wapi, hatuna hizo taarifa, hatujaletewa samasi. Tuna zaidi ya siku 30, hatujui rufaa imepangwa wapi. Kanuni alizotunga Jaji Mkuu zinasema rufaa iwe imesikilizwa na kuamuliwa ndani ya siku 30 kutoka tarehe iliyofanya nini? Iliyofunguliwa. Sasa pengine tunaamini kwamba tutapata taarifa kutoka kwa Jaji Mkuu labda baada ya presi hii. Taarifa nilizokuwa nazo ni kwamba hata hizo faili kutoka Pemba kuja Unguja hazijafika bado. Sasa tunasubiri. Tumefahamiana vizuri Kwa hiyo sisi tunaendelea kusisitiza uheshimuji wa kanuni tulizojitungia. Mamlaka zilizotunga kanuni ziheshimu kanuni zake zilizotunga wenyewe. Hiyo ni kundi la mwanzo. Kundi la pili la majimbo ya Unguja, ambapo kuna kundi au kuna kesi zilizokuwa zimepangwa mbele ya Jaji Mohamed Shein, kundi la kwanza. Alafu kuna kundi la pili zilizokuwa zimepangwa mbele ya Jaji Salma Said, Salma Hassan zamani, Salma Ali Hassan. Hili ni kundi la pili la kesi za Unguja. Tumefahamiana vizuri? Kesi zilizokuwa mbele ya wakilishi, nazungumzia kwanza, zilizokuwa zimepangwa mbele ya Jaji Mohamed Shein ni kesi iliyokuwa imefunguliwa kama kesi namba 3, namba 9, namba 10, namba 14, namba 15, 16, 17 na 18 za majimbo ya Pangawe, jimbo la Malindi, jimbo la Kiembe Samaki, jimbo la Makunduchi, jimbo la Chaani, jimbo la Mkwajuni, jimbo la Chumbuni na Mwanakwerekwe. Haya majimbo haya kesi zake zilikuwa mbele ya Mheshimiwa Mohamed Shein. Kesi hizi zilishasikilizwa na zenyewe na kutolewa uamuzi katika hiyo hatua ya awali, kwa maana kuhusu pingamizi za awali zilizokuwa zimewekwa na upande wa serikali. Na uamuzi huo ulitoka tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2026. Lakini kesi hizi na zenyewe kama nilivyosema, pingamizi zilizokuwa zimewekwa zilishinda na kesi zikaondolewa. Hatukuridhika pia na uamuzi, tukiamini kwamba sheria haikufuatwa ipasavyo au haikutafsiriwa ipasavyo. Kwa hiyo tumekata rufaa na zenyewe kesi hizi. Walau kesi kundi hili tumepata summons ya rufaa, hata kama huo muda wa siku 30 wengine na wenyewe umeshapita, na zimepangwa sasa kesi hizi kusikilizwa tarehe, inatajwa sio kusikilizwa, inatajwa kwa mara ya kwanza tarehe 7 mwezi wa 5. Unaweza kuona mwezi wa 3 tulipofaili rufaa mwanzoni, mwezi wa 4 umeisha,
na mwezi wa 5 tarehe 7 itakuja kwa ajili ya kutajwa. Hatujajua itasikilizwa lini, sababu hapa pana majaji watatu. Inawezekana kila mmoja na kalenda yake, diary yake inavyosema, na hatujajua uamuzi utatolewa lini. Bado tunaamini kwamba itakuwa kinyume na kanuni zenyewe za mashauri ya uchaguzi kama ambavyo zimepangwa. Kesi hizi za kundi hili rufaa zimepangwa kwa majaji watatu, na kwa mujibu wa summons tuliopokea ziko mbele ya Jaji Rabia, jaji wa kwanza huyo, Jaji Said Hassan, jaji wa pili, na Jaji Salum ambaye ni jaji in charge Pemba, jaji wa tatu. Kwa hiyo majaji hawa watatu ndio watakaosikiliza rufaa za kundi hili la kesi majimbo haya yaliyokuwepo mbele ya zilizokuwa zimesikilizwa mbele ya Mohamed Shein. Kundi la pili au la tatu la kesi za uwakilishi ni kesi ambazo zilikuwa ziko mbele ya Jaji Salma Hassan au Salma Ali Hassan. Mheshimiwa jaji tulishaapia mbele yake mara kadhaa, tuliahirisha kwa sababu kadha wa kadha, lakini tayari zimeshasikilizwa. Imesikilizwa kundi hili mashauri yake katika pingamizi za awali, na zenyewe pia imesikilizwa tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2026. Kundi hili limeshasikilizwa pingamizi za awali tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2026, na katika hali ya sasa ya kesi hizi ni kwamba inatarajiwa uamuzi kuhusu mapingamizi yaliyowekwa utatolewa tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2026. Chama chetu kinaendelea kusubiri uamuzi huo. Sasa kundi jingine la kesi ni kundi la kesi za wabunge. Kesi za wabunge. Kesi za wabunge kama ambavyo mnakumbuka, tulifungua kesi za wabunge pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano, kwa maana ya bara na Zanzibar, na hapa Zanzibar kwa maana ya Pemba na Unguja. Tulikuwa na mashauri ya kesi za wabunge, na kama mtakumbuka, kwenye hili nieleze tu, kama mtakumbuka, kulikuwa na pingamizi zilizowekwa na serikali wakisema kwamba Mahakama Kuu ya Zanzibar haina uwezo wa kikatiba na kisheria kusikiliza mashauri ya uchaguzi wa wabunge, hata kama uchaguzi huo au kwenye jimbo lililokuwepo Zanzibar. Sasa baada ya uamuzi ule kutoka, chama chetu tulieleza wazi mapema kwamba hatukuridhika na uamuzi ule, tukiamini kwamba mahakama haikutafsiri katiba. Ilichofanya mahakama ni kuisoma katiba, lakini sio kutafsiri katiba kama mamlaka yake yanavyotakiwa yawe. Kwa hiyo sisi tumekata rufaa tukiwa na hoja kadha ambazo tazieleza, lakini niseme tu kwa ufupi kwamba tayari tumeshafungua rufaa 2 kwenda mahakama ya rufaa Tanzania. Tayari tunazo kwa makundi ya majimbo ya Pemba na majimbo ya Unguja. Na kwa nini tuna rufaa 2? Kwa sababu hoja pia zinatofautiana. Kilichotokea kwenye rufaa kwenye majimbo ya Pemba, Mheshimiwa jaji aliziondosha kesi bila ya kuwasikiliza parties, akisema tu kwamba anachukua uamuzi aliokwisha utoa kwa majimbo ya Unguja, na akiamini hoja zile zile anaziapply kwenye kesi za Pemba, na akachukua uamuzi wa kufanya nini? Wa kuziondosha kesi, na sababu zake nyingine pia ambazo zimeelezwa humo. Kwa hiyo sisi tumefungua rufaa, tayari ziko mahakama ya rufaa, na muda wote tunatarajia mahakama ya rufaa itakapokuwa taratibu zimekamilika upande wao, basi tutaitwa kwa ajili ya kusikilizwa. Sisi lengo letu ni tuna faili pia, tunakusudia kufaili hapa
kuyomba mahakama kuu, mahakama ya rufaa au kumwoja wa jaji mkuu wa Tanzania, kama tulivyoomba kwa kesi baadhi ya Zabara maombi, tuitwe haraka ili tuweze kusikilizwa haraka, kwa sababu kesi hizi zina uhusiano na katiba, lakini zinahusiana na haki za watu kujua hatima yao ya uchaguzi. Lakini pia uchaguzi kama unavyofahamu ni wa kipindi cha, ukisema katika hali ya kawaida rufaa inaweza ikachukua muda mrefu ikapita hata hizo siku miaka ambayo mtu anaweza kukaa bungeni. Sasa labda nieleze tena kwa ufupi hoja kuu zilizoondosha mashauri yetu mahakamani. Hoja kuu zilizoondosha mashauri yetu mahakamani kwa yale ambayo yameshatolewa uamuzi ni suala la viapo. Hoja kuu zilizoondosha shauri letu mahakamani ni suala la viapo. Ziko hoja zilielezwa na wenzetu upande wa serikali kwamba viapo vyetu au viapo vya wapeleka mashauri vilikuwa vina mambo yasiyotakiwa. Kiingereza au katika lugha ya kisheria tunaita extraneous matter. Vilikuwa na legal argument, na ni sisi tumeeleza mahakamani, na ndio msingi wa hoja zetu kwamba havikuwa na hiyo sifa ya kuwa na legal argument kama ilivyoelezwa. Vilikuwa ni viapo au ni paragrafu ambazo zinaeleza kile ambacho mwapaji anakijua. Kwa hiyo tunaamini kwamba kulikuwa mahakama au jaji alijipotosha kisheria kwa kutokutafsiri ipasavyo hati zile au viapo vile na namna sheria inavyotaka. Kwa hiyo ndio hoja kuu ambazo zimeondosha mashauri yetu. Nasema hii ambazo tayari zimeshaamuliwa. Sasa jingine ambalo nataka kulieleza ni kasi na utaratibu wa usikilizwaji wa mashauri haya. Mtakubaliana na mimi kwamba namna ambavyo tangu tulipoanza kufungua mashauri ilichukua muda mrefu sana kusikilizwa mpaka kupangiwa na kusikilizwa. Hoja wakati ule ilielezwa kwamba mahakama ilikuwa iko likizo, lakini tunafahamu kwamba mashauri ya uchaguzi ni mashauri ambayo yanapewa kipaumbele kisheria na kikanuni yenyewe, na ndivyo hata upande wa Tanzania bara wamekuwa wakifanya hivyo. Kwa wale wanaofuatilizia, wapo majaji wanaeleza kwamba wako kwenye sessions za kesi za jinai, lakini linapokuja suala la mashauri ya uchaguzi wanaweka pembeni kesi hizi, mashauri mengine wanasikiliza kesi za uchaguzi. Kwa hiyo tumekuwa na concerns, hatukuridhika sana na namna ambavyo utaratibu wa usikilizwaji. Lakini pia hatukuridhika kwa sababu kuna nyakati upande wetu tumekuwa tukifaili maombi mahakamani ambayo mahakama haiyasikilizi au hayapangiwa kusikilizwa. Na hili nitaliunganisha na hoja ambayo naamini wengi wenu mnaweza kuwa interested kutaka kujua na kupata ufafanuzi, sababu hatujapata kuzungumza tangu ilipotokea, la uchomaji wa karatasi. Nini kimetokea na nini ambacho sisi tumefanya na nini ambacho sisi tunajua ndicho kilicho motivate watu kuchoma karatasi. Ndugu waandishi, wakati tumefungua mashauri haya yakiwa mahakamani, wagombea wetu ambao ndio walikuwa wamefungua mashauri walipeleka mahakamani maombi ya kisheria yanayoitwa discovery and inspection. Ni maombi ya kisheria yanayoitwa discovery and inspection. Maombi haya kawaida kisheria huwa yanafanywa na mleta shauri akiomba mahakama imruhusu mdaiwa wake aweze kutoa au kumpa baadhi ya nyaraka alizokuwa nazo zinazohusiana na kesi, akiamini kwamba zitasaidia katika kupatikana kwa haki. Sijui naelewana vizuri. Mahakama huwa ina utaratibu wa kuombwa na kukubali
kumtaka upande wa pili unaodaiwa au unaoshtakiwa kutoa baadhi ya nyaraka ambazo tunaamini kwamba zingeweza kusaidia kupatikana kwa haki katika maamuzi yatakayotolewa na mahakama. Sisi tulipopeleka maombi haya tulidai tume kutuletee baadhi ya nyaraka, na nyaraka yenyewe ni fomu za kisheria za kikanuni zinazohusiana na uchaguzi. Tulitaka fomu inayoitwa 13B, fomu ya majumuisho ya matokeo. Tulitaka maombi ya walioomba kupiga kura ya mapema. Tulitaka barua za waliokubaliwa kupiga kura ya mapema. Tulitaka tupewe nyaraka za kufunga na ufunguaji wa vituo. Tulitaka nyaraka mbalimbali za mawakala na nyaraka nyingine nyingi ambazo kama 10 na kitu hivi tulizoziomba, tukiamini kwamba nyaraka zile zitaisaidia sana mahakama kufikia upatikanaji wa haki kwenye mashauri haya. Kilichotokea baada ya tume kupitia mwanasheria mkuu kupata maombi yetu, kwanza tulishangaa kwamba maombi yale yalikaa muda mrefu hayajaitwa, yaani hata kusikilizwa kwamba bwana mna maombi hapa, hebu tuyasikilize. Na maombi yale huwa yanasikilizwa kabla ya kesi. Sisi tumeona vizuri. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kilichotokea baada ya kwamba mambo yetu yamekaa pending hayasikilizwi, tukaona hafla tume wameibuka wanasema wanaenda kuchoma. Sisi tunazo taarifa kwamba tume hizo nyaraka zenyewe hawakuwa nazo. Sisi tunajua hizo nyaraka hawakuwa nazo kwa sababu hawakusimamia uchaguzi. Tume hii haikusimamia huu uchaguzi. Hii tume ilivamiwa na kuporwa kwenye usimamizi wa uchaguzi. Kuna wahuni waliingia huko kwenye mavituo, waliingia kwenye majimbo, wakavuruga utaratibu wote, na tume ilikosa mandate. Maafisa wake walizidiwa, na hili tume wakitaka tuje tuwaonyeshe vipi walizidiwa, tuko tayari kuwaonyesha. Hawakusimamia uchaguzi, walizidiwa kusimamia huu uchaguzi wenyewe. Walivamia watu ambao walifanya vile ambavyo waliagizwa wafanye. Kwa hiyo hata tume walipoamua kuchoma haya makaratasi ni kwa sababu wanajua kwamba kama maombi yetu yangesikilizwa na kuwa granted na mahakama, wasingekuwa na cha kuleta. Wapo watu wametupa taarifa sisi kutoka huko tume kwamba hata baada ya uchaguzi kukamilika, tume waliwaita maafisa wao, wakawaita mpaka wastaafu wa tume kuja kusaidia kuweka vitu sawa. Sisi tunazo hizo taarifa, na kuna siku tutafanya press hapa, tutafanya utaratibu kama ule utaratibu wa kesi ya Lissu. Si mnajua kuna mashahidi wakifichwa wale, si ndio? Tutaweka box pale alipo Mjombe, alafu tutaweka watu mle ndani ya boksi waseme kila kilichotokea. Sisi tunafahamana vizuri, watu ambao wanajua nini kutokea. Baki wengine hawataki, lakini wanaambia wanajua. Kwa hiyo nasema kwamba maombi yale ndio yaliwashutua. Na mimi nimemwambia mwenyekiti usitetee. Kufika kila ambao tayari tunasema, lakini kwa sasa, kwa leo, pengine si wakati. Kwa hiyo hakukuwa na usimamizi wa kuwa inalenga
kwenda kuhoji uhalali wa uchaguzi. Tulikuwa na ushahidi mwingi wa kuhoji uhalali unaotokana na non compliance ya sheria na kanuni za uchaguzi, lakini vikatafutwa sababu za kisheria zinazoitwa za kisheria kuhusu viapo technically, wakati kanuni na sheria yenyewe inasema mashauri haya kwa nature yake, mambo ya technicality yasipewe nafasi. So watu walijua tukienda mbele kwenye usikilizaji wa kesi za msingi, pengine hali ingekuwa mbaya zaidi. Lakini sisi tunatoa ujumbe tu kwamba huu ndio utakuwa utaratibu wa chama hiki going forward. Kwa hiyo chaguzi zinazokuja wakitaka kuiba, waibe with compliance. Sio, umeelewa? Waibe with compliance. Kwa hiyo ndio iliyosababisha uchomaji wa kura. Na unajiuliza, na mimi nimesikiliza ile press ya mwenyekiti wa tume vizuri sana, na nyinyi mlikuwepo, baadaye mlimuuliza maswali. Kumbuka dada yangu Rahma pale alimuuliza maswali. Mwenyekiti wakati anasema anaenda kuchoma hivi, walikuwa hawajapata amri ya mahakama kuzuia, au sivyo? Lakini mwenyekiti anasema mimi najua kwamba kuna ombi la discovery and inspection, nimeliona nakala. Wakati yeye anasema ameliona nakala, sisi maombi yale wala hatukupewa kopi yetu wala kupangiwa. Yeye mwenyekiti wa tume kamata wapi? Sijui mwenyewe. Na mimi nimelisema hivi kwamba wangeacha na hii logic tu. Wakati mwingine wala haihitaji sana sheria, ni busara na logic. Busara ambayo tume wakati mwingine wao wanasema wanaitumia kwenye hili, sijui ilikuwaje haikutumika. Uandishi, sisi tumefungua kesi majimbo 25, au sivyo, ya uwakilishi. Diwani mmoja, 25 ya uwakilishi out of majimbo 50. Tume wangeweza kuchoma majimbo yote 50 ambayo hayakupelekwa mahakamani kama walikuwa na hamu ya kuchoma 25 zote. Katika wadi ngapi mtuongezeze shehe? Wadi ngapi jumla? Zanzibar nzima 110. Sisi tumepeleka mahakamani wadi hii. Wangeweza kuchoma nyaraka zinazohusiana na wadi 109. Ndio na vizuri. Wangeweza kuchoma nyaraka zote zinazohusiana na urais wa uchaguzi wa urais. Sababu hatukupeleka shauri kwenye kesi ya uchaguzi wa rais. Tume wana mahala ya wenyewe, hawajakodi. Kama labda wakiendelea kuyaweka, wafanye nini? Watapata hasara ya kodi. Manyaraka haya si mapapai, kama yataoza yatatoa harufu ndani ya mahala. Lakini ni kwa sababu hawakufanya hivi, na hivi nalisema, hawakufanya kuchoma karatasi kwa sababu ya kufuata sheria inavyotaka. Wamefanya hivi with malice, wakijua kufanya hivi kwa nia ovu. Na hivi tunawaambia wazi kwa nia ovu, wakijua kwamba makaratasi yale walikuwa hawana hofu ya kwamba kama tungekuwa granted na kama tungekwenda mahakamani basi ingekuwa tofauti. Na hawakuwa na hicho cha sababu kama walivyosema, waliovamia uchaguzi, kitu pekee walichoamrishwa ilikuwa ni kustaff the ballot, sio kujaza fomu in compliance ya sheria. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho tume walikichoma kwa wingi ni makaratasi ya kura. Fomu wala hawakuwa, sehemu nyingi hawakuwa nazo zilizojazwa. Na nasema ushahidi wa hayo kwamba hata majibu ya mashauri yetu waliyoleta tume, hata majibu waliyoleta wakati kufungua mashauri, serikali kupitia mwanasheria mkuu, kwa maana tume kupitia mwanasheria mkuu walileta majibu. Waliambatanisha fomu 13B, robo fomu ambayo ina page 4, ina entry 18. Wao waliambatanisha fomu page 1 pamoja na
Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni muhimu wananchi na nyinyi waandishi wa habari mjue. Kilicho motivate kuchomwa karatasi was a malice intention, na wala haikuwa na ushahidi na proof hiyo. Ni na nyinyi waandishi mnajua chaguzi ngapi zimepita, hatukuona hii, hawakuwa wanafuata immediately siku 90 zikigonga, kulikuwa na jambo la kuficha, lakini sio baya. Sasa baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba na kesi nyingine zetu mchezo ule ule za bara tumefaili mashauri ile la viti maalum. Kesi imekwenda, imewekwa pingamizi ziliondolewa. Sasa wameenda kuomba review. Lengo ni kuchelewesha kesi isiende mbele. Kuna kesi zetu za Kigoma, Tunduru na zenyewe ziliwekwa pingamizi zikapigwa na chini. Wameenda kuomba review ya maamuzi ambayo yalishafanyika, wakisema kwamba wale waliokuwa msaada wa kisheria hawakustahili kupewa msaada wa kisheria, ili mradi serikali haitaki haki ya uchaguzi ijulikane. Hili ndio lengo lao. Kwa hiyo msimamo wa chama chetu ni kuendelea kupigania haki za watu. Ukiona basi tutaomba ushauri, tutashauri vingine kwa viongozi wetu na tutawaambia vingine wanachama wetu. Na nasema kitendo cha tume kuharakisha kuchoma nyaraka ilikuwa ni ushindi kwetu. Maana kama ni vile mtu umempelekea moto mpaka sasa anaamua. Nilikuwa natoa mfano mmoja, namwambia mtu mfano ni kama vile mlauka au mteja akiwa anafukuzwa na askari ameshika kete ya rangi, si ndio? Akiona askari anakaribia, mara nyingi wengi huwa anakula kete, anaitia mdomoni, au sivyo, ili kupoteza ushahidi. Ndio kilichotokea. Tulikuwa tunawakimbiza, mwisho wakaona isiwe tabu, wakachoma moto. Kwa hiyo mimi nafananisha na mlaunga ambaye amemeza kete tu, kupoteza ushahidi. Nimalizie kwa kutoa wito kwa wananchi na wanachama wetu kwamba tulipoamua kwenda mahakamani tulikuwa na malengo, na malengo yetu kwa asilimia kubwa yameanza kufanikiwa katika hatua za awali, na tutaendelea kupush mpaka tufike mwisho. Hoja zetu zitasikika wakati wa rufaa, na tunawaalika waandishi mje msikilize hoja zetu. Rufaa hizi zitakapoanza kusikilizwa, tukiamini kwamba haki itatamalaki. Baada ya kusema hayo, niseme tu sasa kwamba tutaendelea kutumia njia yote ya kisheria na kikatiba kudai haki. Hatutarudi nyuma katika kuhakikisha sauti na wananchi inaheshimiwa na sheria inachukua mkondo wake, kunakuwa na uwajibikaji kwenye uchaguzi. Asante sana, nawashukuru sana, na sasa ndio tayari kupokea maswali kama yatakuwepo, ili niweze kutoa ufafanuzi kwa ajili ya hawa. Karibu. Kuna swali? Au na tutajitambulisha jina na chombo na mimi si mjomba. Mjomba anawajua, mimi siwajui wote. Mimi naitwa Abbas Ali kutoka Chum TV. Labda tugusie hapa katika kesi ambazo hamkuridhishwa nazo. Kama chama ni mikakati gani ama ni wito gani mnaotoa kwa serikali
juu ya zile kesi ambazo hamkuridhishwa nazo, jambo ambalo limepelekea kukata rufaa kisheria. Je, mna yepi ya kuieleza serikali juu ya hili? Asante. Sasa tupokee na mengine hapo mtajibu yote. Naam. Naam, lakini turudi nyuma kidogo kwa upande wa ndugu yetu ambaye ametangulia mbele ya haki. Labda kama chama mumejiendana na mikakati gani kuhakikisha kwamba ile haki yake ama ufafanuzi wa kina unatolewa na kuhakikisha haki ya msingi inapatikana kwa ndugu yetu huyo pamoja na ndugu jamaa na wanachama kwa ujumla? Asante. Kuna mwingine? Ni hayo basi wewe leo utapata nafasi zote. Kuachia kwa niaba yao. Na baada ya kuchomwa nyaraka hizo, je, chama kilichukua hatua gani? Nafikiri watatu tuanze. Asante sana, nakushukuru bwana basi kwa maswali yako. Wito wa serikali. Sisi serikali hao tunawapeleka mahakamani hapa. Kwa sisi hatuna wito kwao. Sisi tuna wito wetu, kama ni kutoa wito, ni kutaka tu waheshimu, waziache mahakama zifanye kazi zake. Sio, umeelewa? Serikali iliyokuwa makini ni kuacha mahakama zifanye kazi zake. Usiwe na pressure mahakama hazitakiwi kupata external pressure yoyote ya mashauri haya. Waache tukutane mahakama. Hasa hivyo kwa sababu wakati mwingine kunaweza kukaonekana viashiria vya pressure. Nitasema hivi kwa sababu gani? Lilitokea swala moja nilisikia hapa la Mzeusi. Kwamba aliapisha akiwa hajarenew leseni. Au sio? Kwa wakati ule. Anasema tunayo kesi, hoja kama hiyo bado iko mahakamani haijaamuliwa, lakini kwa ilivyoamuliwa kwa wakati ule unaweza ukashangaa. Mwanasheria mkuu aliandika barua akajibiwa asubuhi kabla hatuenda kusikiliza kesi, akitaka barua ile ya mrajisi kuitumia kama ushahidi. Si utaratibu. Tumeelewana vizuri. Kwa hiyo waache mahakama zifanye kazi yake. Nasema kwenye concern ya namna uendeshaji wa kesi hizi najibu kwenye kujibu swali lako. Sisi tuliposikia mahakama tume inakusudia kuchoma nyaraka hizi, jambo la mwanzo tukafaili maombi ya zuio. Tukafaili kabla hazijachomwa. Tuliposikia tume inakusudia kuchoma, tukafaili maombi ya zuio. Naeleza kilichotokea mahakamani. Baada ya maombi yetu ya zuio kufailiwa, yalisikilizwa mwanzo ex parte, kwa maana upande mmoja. Wakili wetu aliokuwepo akatuambia kwamba mahakama imesema kwamba basi kila kitu kibaki mpaka pamoja kusikilizwa pande zote mbili. Siku tunakuja kusikilizwa upande wa pili au pande mbili, ndio ikaja hoja ya mzee wetu huyu Mzeusi, na kwa sio ndio Mzeusi ndio the most senior wakili hapa Zanzibar. Yaani kwenye role ya waliopata uwakili, yeye kawa wakili tangu mwaka 87 kama sikosei. Nafikiri baadhi yao watakuzaliwa hamjazaliwa. Kwa mawakili walio hai wa mwaka wake, nafikiri labda yeye na Jaji Hamid Mahmoud ndo age zake. Sawa. Ikaja hoja kwamba Mheshimiwa Ussi hakuapisha. Mheshimiwa Ussi, wakili Ussi senior, aliandika barua ku contest kwamba hapana, mimi nimefanya maombi na nimelipa.
as a matter of fact, taarifa alizotupa mwenyewe Mzeusi kwa ushahidi, wakati mahakama inasema mwaka 2025, angalia ile linalo swali lako nafanya tuwe ufafanuzi wa jambo hili pia, ingawa Mzeusi mwenyewe angeweza kujitolea ufafanuzi zaidi. Mwaka 2025 mwishoni, yani Mzeusi anaambiwa hakurenew leseni yake ya mwaka 2025, anakuja kuambiwa hivyo kwa shauri lililofailiwa mwishoni mwa 2025 au mwanzoni mwa 2026. Ni Novemba Yaani Novemba anaambiwa wewe hujarenew leseni yako. Novemba ya mwaka 2025. Lakini Mzeusi ametuonyesha ushahidi, amelipia malipo ya kurenew leseni yake Disemba 2024. Sio, unanielewa vizuri? Ametuonyesha sisi mawakili risiti ya malipo yaliyopokelewa mahakamani ya kurenew leseni yake baada ya kupata control number, kwamba amefanya malipo tarehe 20 Disemba mwaka 2024. Sasa jiulize, Mzeusi huyu mwaka 2025 kuanzia Januari mpaka Novemba amefanya mashauri mangapi na amerenew, ameapisha viapo vingapi? Kwa nini ajiambiwe hakurenew leseni ya kuapisha kwa kesi za uchaguzi tena Novemba? Ilia leta. Simeelewa vizuri. Yaani ndio anasema una nini? Na hiyo linaletwa na serikali baada ya kumwandikia barua Mrajis na kupata majibu ya barua yao, yaani siku moja kabla ya kesi na siku ya usikilizwaji kesi wanapata majibu na barua wanataka kuitumia mahakamani kama ushahidi. Sasa unajiuliza nini kinaendelea? Mzeusi amecontesti, amelalamika kwa Mrajis na amejibiwa, lakini bado hakuridhika na majibu yake. Sisi tuzungumza naye, ana plani ya kufanya kwenye jambo. Kwa hiyo tunasema ni kwamba lakini kesi hiyo angalia, sisi tulipofaili injunction zuio, ombi letu la zuio liliondoshwa kwa hoja ya kwamba Mzeusi hajafanya nini? Hajarenew leseni, si ndio? Jaji amekaa, amesikiliza hoja, akakubaliana na hoja kwamba Mzeusi hajarenew leseni. Ombi likaondoshwa. Tulichokifanya sisi ni maombi yale, wahusika wale tukafaili siku ya pili au siku ile ombi jengine likiwa limeapishwa wengine, au sivyo? Uamuzi wa ombi la pili tulofaili ukatoka kwamba katika ile ombi mlofaili kuna wahusika humu kesi zao za msingi haziko hapa. Lakini mwanzoni wahusika wale waliapia na uamuzi ukatolewa. Hakukuwa na hoja hiyo. Wito wangu kwa serikali, waache mahakama zifanye na hatua tulizozichukua na mahakama ijielekeze kwenye sheria. Sisi tutaridhika pale mahakama tunaona kweli hapa imejielekeza kwenye sheria, na sisi ni wanasheria, tutawashauri wahusika kwamba kweli hapa sheria imefuatwa, hapa mnayo hoja ya kulalamika. Pale tunapoona there is a fair decision, we will definitely tutafuata maamuzi ya mahakama, tutayaheshimu kabisa, wala hatuna shida ya kuheshimu maamuzi ya mahakama. Lakini tukiona hatujaridhika, ndio hatua hizi tunazozichukua za kukata rufaa. Lakini nirudi kwenye ile jingine, nafikiri ya mawili yanayohusiana na kesi za uchaguzi tutakuwa tumeyajibu kwa pamoja. Na ile jingine la ndugu yetu, nimesema kwenye mwanzo wa press, kwanza ni kutoa wito kwa jeshi la polisi wafanye kazi yao. Na sisi chama tutafuatilizia kwa karibu hatua zinazochukuliwa. Tukiona haturidhiki,
utachukua hatua za kisheria kuwajibisha wanaotakiwa watekeleze wajibu wao, watekeleze wajibu wao. Nafikiri itakuwa basi. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kwa kutumia muda wenu kuja kutusikiliza, na nawashukuru, nawatakia mchana mwema na majukumu mema ya kazi zenu.